Sa mimi ni rais mstaafu. Na nikiwa rais mstaafu, na jukumu langu sio bunduki na risasi. Jukumu langu ni kuja kuongea na viongozi mbali mbali, wa jamii mbali mbali, wa dini mbali mbali, kuwapatanisha tuweze kupata suluhu ya kisiasa kwa migorogoro na shida mbali mbali ambazo zinakumba nchi hii. Kwa sababu mimi siamini ya kwamba bunduki na risasi zitaweza leta amani. Mimi siamini ya kwamba bunduki na risasi zinaweza kuleta maendeleo. Mimi siamini ya kwamba bunduki na risasi zinaweza kuleta ushindi wa aina yoyote isipokuwa umwagikaji wa damu na uharibifu wa mali. Nimetoka hivi karibuni kujadiliana pamoja na wenzetu wa Afrika kutoka nchi ya Ethiopia. Na neno na ujumbe wangu ulikuwa huo huo. Na nataka niwashukuru wenzetu wa Ethiopia, haswa wa serikali kuu na wale ambao walikuwa wanapigania na walikuwa wanapigana pamoja wa Tigray, kwa sababu walisikia huo mwito ya kwamba risasi na bunduki ni damu na uharibifu wa mali.